Ndani ya mtukati siku hii ya leo niko na mtu ambaye anafahamika kwa jina la Isa Musa Cloud. Na siku hii ya leo nilimwacha yeye ya flow ambapo kuna mambo mengi sana ambayo alikuwa akitaka kuyaongea, hasa kuhusiana na usambazaji wa hapa Tanzania, vile vile kuhusiana na piracy na kuhusiana na mambo ya hati miliki. Kuna vitu vingi sana ambavyo ameviongea. Nataka umsikie yeye mwenyewe. Nimemwachia uwanja wa kuongea. Halafu nitarudi na wewe. Hii ni take one kwa hisa ni kubwa kabisa ya Tigo. Take one and action. Mimi naweza nikasema kwamba ni wakati wa kuweza kukumbushana, kujikumbusha mimi binafsi pamoja na kuwakumbusha wasanii wenzangu wa filamu au wa tasnia hii ya filamu Tanzania kwa ujumla. Unajua sasa hivi inapata muda kidogo toka ndugu yetu Steve Kanumba au Kanumba kama tulivyozoea kumzoea kumuita. Ametotoka duniani ghafla, na kiasi kwamba si wasanii peke yao tu, kiasi kwamba hata wadau wengi wakiwemo waigizaji, wafinyanzi, michezo mbalimbali na ambao hawako ndani ya tasnia ya usanii hata wa aina moja waliguswa na msiba huo. Langu ni hili moja kwa ndugu zangu wasanii. Tumejifunza nini kupitia kufariki kwa mwenzetu Kanumba? Kanumba tumefuatilia vipindi vingi, tumefuatilia habari nyingi toka alikoanzia kusoma mpaka juhudi zake zilizoweza kumfanya kutamani kuwa mwigizaji, mitihani aliyoipata kabla hajaanza kuwa ni maarufu, na mpaka Mungu amemjalia kuwa maarufu, na mpaka nafasi aliyofikia, na mpaka kufikia kufa kwake. Tumejifunza nini sisi waigizaji? Kufa kuko kama andiko matakatifu yanavyosema kwamba kullu nafsin za'ikatul mauti, kwamba kila nafsi itaonja uchungu wa kufa. Lakini je, tunajua kwamba Kanumba kafa na ni wajibu wake kufa? Lakini kama sisi wasanii waigizaji, kuna changamoto gani tumeipata kupitia msiba mwenzetu wa Kanumba? Tulio wengi tumelia, tulio wengi tumehuzunika, tumeona msiba wake Leaders Club, watu walikuwa ni wengi sana, na walio wengi waliotamani kufika pale lakini kutokana na sababu mbalimbali walishindwa kufika. Kuna wengi waliotuma message katupitia email, kupitia Facebook, kupitia mitandao mbalimbali. Kwa kila mmoja alifanya vile anavyoweza ili mradi kuhakikisha kwamba kama hakumzika Kanumba kwa ukaribu, basi amemzika kwa mbali. Lakini je, swala linakuja kwa wasanii waigizaji, tumejifunza nini? Take one and action. Mimi naomba dada yangu za maradi, sikuja hapa kulaumu mtu. Na wala sikuja hapa kumsema mtu. Lakini ikiwa kama miongoni mwa wasanii napata uchungu mkubwa sana baada kuona ndugu yetu Kanumba amefariki. Yule ametupa picha nzima ya msanii anavyothaminika kwa watu, lakini na vile vile ameweza kutupa picha ya msanii anavyokuwa hathaminiki kwa wafanya biashara wenzake. Swala zuri sana. Kanumba hakutakiwa kuzikwa vile. Swala zuri sana. Na ikiwezekana kama Kanumba alitakiwa azikwe mara tatu ya nne ya vile. Kanumba ni msanii mkubwa sana miongoni mwa wasanii, na kilichofanya msanii Kanumba awe msanii mkubwa ni kutokana na juhudi ya kazi alizokuwa akizifanya. Sasa leo Kanumba anakufa, zinakaa kamati teule mbalimbali kwa ajili ya kuweza kumonita msiba wa Kanumba, lakini unakuta wale ambao waliokuwa nao Kanumba kwa karibu, hatusemi kama hawakutoa mchango, wametoa mchango mkubwa sana, lakini huo mchango waliotoa haukupaswa kutoa wao kama walivyomfanya Kanumba kuonekana vile. Nachomaanisha ni kitu gani, dadangu za maradi? Kwa mfano leo Steve Kanumba, kama Mungu, samahani na kufuru lakini Mungu anisame, angeirudisha roho yake kwa dakika tano tu, Kanumba aone watu wanavyomlilia, halafu akaona wale watu ambao waliokuwa wanafanya nao kazi kwa pamoja walivyomchukulia,
basi nadhani Kanumba kuanzia siku ya leo au siku ya hiyo angesema basi tena mimi kufanya kazi ya filamu na kampuni fulani ama kampuni fulani. Narudia tena, sikuja hapa kuja kushutumu kampuni. Nataka wasanii wenzangu wanielewe, lengo langu ni kutaka kwamba kupitia mwenzetu Kanumba lazima tukubali, tutake, tukatae kubadilisha mikataba yetu na makampuni ya kazi. Unamaanisha wasambazaji? Narudia tena topic yangu. Laiti Kanumba ingelikuwa hakuingia mikataba ambayo tulioizoea sasa ya kukizi mahitaji mafupi. Mimi naita mahitaji mafupi. Utapata nyumba nzuri kwa haraka, utapata gari nzuri kwa haraka, utakula mlo mzuri kwa haraka, utasafiri nchi unayotaka nzuri kwa haraka, utachagua ndege unayotaka kwa haraka. Lakini baada ya kufa je, nini faida yake? Huna tena haki wewe. Nadhani umenielewa dada yangu za maradi. Mikataba tunaoingia na makampuni yetu hapa, unakwenda kutoa hati miliki yako yote unaiachia kwa kampuni. Kwamba wewe ndo dhamana wa kila kitu. Leo Claudi anakufa, JB anakufa, kwa ina maana baada ya JB kufariki na Claudi kufariki, na maana haki zao baada ya wao kuwa wameshautoka kwenye uhai na haki zao hakuna tena. Kwa ina maana mimi kama nina mtoto wangu ndo basi tena. Kama sikujaliwa kuwa na mtoto, basi yule ambaye niko naye kama ni mama yangu basi tena, kama ni babangu ni basi tena, hawezi kunufaika na kitu changu chengine chochote. Sababu haki yote tayari nishaikabidhi kwa watu. Wakati duniani kitu hicho hakuna. Take one and action. Inatakiwa sasa hivi wasanii tubadilike. Kukosea njia sio kupotea, ni kujua. Lakini kurudia tena kukosea ndio kupotea. Wanasema kupotea kwa mara ya kwanza ndio kujua. Lakini ukairuhusu hali yako upotee mara ya pili ndio kupotea. Ni kweli sisi maisha yetu yalikuwa ni magumu sana kwa upande ya fani ya uigizaji. Ni kweli kampuni zilizokuja katikati zimekuja kufanya fani ya uigizaji kuonekana imebadilika. Lakini mimi siwezi kusema kama ni kampuni zimefanya hivyo. Ni juhudi zao wenyewe wasanii. Laichi dada yangu Dhamaradi ungelijua wasanii wanapata tabu gani wanapoanza kuandaa tungo za uchezaji, wanapokuwa malocation kugombana na watu wamiliki wa malocation, wanavosugua na roho na baadhi ya wasanii, basi ni msanii ni mtu mmoja kupewa heshima mpaka anakufa heshima yake inapatikana. Sasa leo hati miliki yangu mimi nishaitoa kwa mfanyabiashara, heshima gani napata tena mimi? Hebu tuangalie mfano mdogo tu. Hatujafika nchi za watu. Lakini tuangalie msiba ulivomtokea mwanamuziki mkubwa duniani wanamuita Michael Jackson. Yule bwana kama Light engesaini mikataba yake ya hati miliki yake yote inaishia kwa wasambazaji wa shughuli zake. Wale watoto wake wasingekuwa na maendeleo. Wala familia yake haisingekuwa na maendeleo. Na mbaya zaidi angalia Mungu anavyokuwa na mitihani. Unapokuwa maarufu, unapokufa, basi kile kitu chako ndio kinakuwa kinauzika mara tatu zaidi kuliko ulivyokuwa uko mzima. Kwa ile kazi kama ulishaiuza mara ya kwanza milioni 100, baada ya kufa inakuja kuuzwa mara mbili yake zaidi. We huna faida nyingine tena hapo. Sababu si tayari umeshatoa hati miliki yako. Lakini Light ingelikuwa tunaingia mikataba na wafanya biashara wetu, hatuwakatai. Lakini tuingie mikataba ya kusambaza kopi kwa kopi, sio kuwauzia hati miliki moja kwa moja. Tunaumia sana wasanii. Umeshawahi kuanza kufanya juhudi za labda nyinyi kama wasanii, nyinyi kama kwa sababu ni mmoja kati ya viongozi tu katika Bongo Movie, kati Bongo. Labda umeshawahi kufanya juhudi ya hivyo kwa wasambazaji na kuwagusia tu kuhusiana na hilo swala? Najua dada za maradi, sisi nchi yetu bado ina mfumo tofauti katika fani nzima ya usambazaji wa filamu. Na imeelekea mpaka wafanyabiashara wanaonekana wana mwanya mkubwa sana kuliko wasanii. Na wasanii wengi wamekuwa wako woga sana na maisha. Take one and action. Sababu leo mfanyabiashara anasema kwamba mimi bila ya kuchukua hati miliki yako siwezi kufanya kazi na wewe. Na ni kweli moja hapo nikiwa mimi nikawa moga.
Nikakubali basi bora liende ili mradi kusolve matatizo ya nyumbani. Ukifikiria hapo unahitaji kodi ya kulipa nyumba. Mtoto anahitaji kwenda shule. Mke nyumbani anahitaji matunzo. Sawa sawa. Licha hiyo familia inayokuhusu wewe, kuna familia ndugu na jamaa na majirani nao wanakutegemea wao. Kwa hiyo inafika mahala unasema ah, kutokana hii hela ninayoipata itasaidia kusogeza siku. Lakini utasogeza siku mpaka lini? Eh? Mimi naomba tu niwashauri ndugu zangu wasanii. Kweli inaumiza. Lakini kupitia mfano wa ndugu yetu Steve Kanumba toka amefariki, inatakiwa ni somo kubwa sana kwa sisi. Tuangalie watu waliokuja pale ni wengi sana. Na nina imani kwamba Watanzania walio wengi hawatambui tunachokipata sisi wasanii. Hawatambui, wanahisi tu. Lakini laiti kama ungekuwa unajua sisi wasanii tunapata mapato ya aina gani. Leo Kanumba amejaza watu wengi pale Leaders Club. Kiasi kwamba kila mmoja ameguswa na ule msiba. Lakini baada ya Kanumba kuzikwa, familia ya Kanumba inapata manufaa gani? Sasa leo utakuja kuwa ni familia ya Kanumba, kesho utakuja kuwa familia ya Cloud, kesho utakuwa ni familia ya JB, kesho utakuja kuwa familia ya Rich Rich, kesho utakuja kuwa familia ya Steve Nyerere, itakuja kuwa familia ya kila msanii. Kwa sababu kama uliumbwa, ujue kwamba iko siku utakufa. Andiko limesema kwamba kulu nafsi za ikatul mauti. Uwe ni mwembamba, uwe mnene, uwe mtoto, uwe ni mtu mzima, iko siku tu utakufa. Baada ya kufa, unaowaacha nyuma ambao walikuwa jitegemezi lako wanakuja kunufaika nini? Mimi nimetumia mwanzo mfano wa Kanumba kufariki, lakini kuna kutokufariki, kuna kama yeye kupata ajali. Leo ghafla wafanyabiashara wetu, kwanza hakuna leseni ya insurance ya msanii. Leo mimi kama nafanya kazi niwe mzima, lakini siku nimevunjika mguu, sina support tena mimi kwa wafanyabiashara. Wao wanachoangalia mimi ninawaingizia tu, lakini ikiwa nimekuwa mbovu. Tumeona mifano haya kupitia ndugu yetu na ni Sajuki. Imetia huruma sana. Mtu kama Sajuki, hebu tuangalie Watanzania tuko wapi? Ifike mahala unapomwona mwenzako amepata tatizo, jijue na wewe kuna siku utapata kama lile au zidi ya lile. Tuna mifano miwili iliyo hai. Tuna mfano wa Kanumba, yeye amefariki. Tuna mfano wa Sajuki, yeye anaumwa. Tuangalie kwa wafanya biashara tunaofanya nao biashara. Tumeona support gani kupitia kwa yule aliyeumwa, na tumeona support gani kupitia yule aliyekufa. Kupata amepata, lakini haikuwa ni ile support inayostahili. Ninachomaanisha, lazima kuwe kuna security ya msanii. Security ya msanii lazima kazi yake iwe inamuendelezo kupata kile kipato. Leo kazi zetu sisi wasanii hazina security. Kwa mfano leo unakuta kwamba hata masuala ya matibabu, mimi nafahamu hata kazi makampuni haya utakuta kuna mfanyakazi anafakaji za kuajiriwa hizi watu wote. Kuna mambo ya kukatwa lile pato la kwenda nani? NCCF. Ambao baadaye kesho na kesho kutwa baada ya kumaliza shughuli zako inakuja kukusaidia. Kuna makato ya matibabu. Pale sisi tunakofanya kazi hakuna mambo ya matibabu. Wewe ukiumwa ujitegemee mwenyewe. Sawa sawa? Leo ukiumwa, yani kila kitu ufanye wewe mwenyewe. Na huku tayari unawaingizishia mamilioni ya pesa makampuni. Lakini wao hata kutenga katika lile fungu wanalokupa, basi wakupe angalau katika makushanyo yao, basi hata shilingi 5 tu wao wanakuchangia katika. Leo kwamba Cloud kaumwa, basi kuna fungu hili la kuumwa kwa Cloud. Leo JB kaumwa, basi kuna fungu la Cloud la JB kuumwa. Jamani, narudia tena ndugu zangu wasanii. Mlio wengi mtanichukia sana. Na wafanya biashara mlio wengi mtanichukia sana. Lakini andiko linasema kullu haki walau kana burra. Sema ukweli wako japo kuwa unauma. Kiukweli inatuumiza sana kupitia mifano wa wasanii wenzetu wawili, kupitia mfano wa marehemu Steve Kanumba, kupitia mfano wa ndugu yetu Sajuki. Lakini sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali yake inazidi kuendelea vizuri, na insha Allah Mwenyezi Mungu azidi kumzidishia uzima wake wa milele na milele. Lakini kiukweli natakiwa tubadilike sasa hivi wasanii, kubadilisha hii mikataba ya kuwa kwamba unamuuzia mfanya biashara hati miliki yako yote. Mfanya biashara anahitaji kufanya kazi na wewe, basi bora muwe mnachangia business. Take one and action. Mara nyingi katika soko letu la filamu kuna kuoga na kesi za kufanana story. Ni kesi nyingi sana, hata watazamaji mara nyingi sana unakuta mtu anakutumia message, angalia filamu hii, angalia na filamu hii, unakuta kama zimefanana na vitu vingine kama hivyo. Ni vitu ambavyo vinatokea kweli, lakini mara nyingi mfanano huwa hauwi wa kivile, ingawa unakuta kabisa kwamba idea ya huku na idea ya kule ni kama ziko sawa hivi. Lakini siku ya leo niko na filamu mbili
ambazo zimefanana hadi majina. Naomba niseme hivyo. Si kwamba tu zimefanana story hadi majina. Ninaposema zimefanana simaanishi kwamba zimefanana labda ni sehemu chache tu ama labda ni scene moja mbili. Hii ni filamu ambayo imefanana kila kitu. Ninaposema kila kitu ni kwamba uchezwaji wake, kwa maana ya scene hii inapotoka kipande hiki kinaingia kipande kingine, na kwenye filamu hivyo hivyo kinapotoka kipande hiki kinaingia kipande kingine. Labda kwenye scene hii watu walicheza hivi wakaongea hivi, na huku wamecheza hivi wakaongea hivi. Kila kitu kiko hivyo hivyo kabisa. Na nataka tu nikuonyeshe kipande cha filamu hii na kipande cha filamu hii. Labda tofauti ambayo mimi naweza nikasema naiona ni kwamba aina ya uigizaji, kwa sababu kila mtu ana uigizaji wake. Katika Secret of Toy ambayo imeshatoka, kuna ambao amecheza Hemed, amecheza Flora Mvungi na watu wengine kama Bambucha. Lakini kuna hii ambao amecheza waigizaji wa changa kabisa. Kuna mtu anaitwa Margaret na wengine wengine. Nataka tu uone hivi vipande, alafu wewe mwenyewe uniambie imefanana ama ikoje, alafu nitarudi na wewe. Yaani kiukweli shangazi, mimi hata sielewi kinachoendelea. Yaani pale ndani anatukia mauzauza, vitu vya ajabu. Mimi hata sielewi ni cha kufanya kwa kweli. Hapana data usia. Mi siamini kama kitanda kinaweza kikajitandika chenyewe. Sasa wewe unafikiri nani atakuwa ametandika? Labda nikuulize wewe, nani ametandika? Mimi sijatandika. Shemeji yako kaondoka asubuhi kanaacha mimi nimelala. Narudi nakuta kitanda kimetandikwa. Hivi shangazi, kama ingekuwa ni wewe ungekaa kwenye nyumba. Lakini Teresia, mimi sijawahi kusikia kutoka hata siku moja kitu kama hicho. Kitanda hiki kitanda kijitandika chenyewe kweli? Eh? Sijawahi kusikia. Yaani mpaka nafikia umri huu kitu kama hicho hakuna, sijawahi kusikia. Hebu kumbuka vizuri, labda utakuwa umeota, eh? Au matatizo yako mwanangu anakurudia. Mimi ninachokushauri na sisi sio jukuko. Ili uepuke na matatizo ya kule. Kwa sababu ipo siku atakuja kutokea zaidi hayo, dada yangu. Ni bora jukuko huko ili uepuke na haya matatizo ya kule. Shangazi, mimi sio mtoto mdogo, unaelewa? Na ninachokisema ndio kilichotokea na ndio nilichokiona. Eh? Siwezi nikasema kitu ambacho hakijatokea. Mbona siku zote nisiseme? Nje kusema leo. Mnakonyezana nini? He? Yaani sisi tunakonyezana. Teresia. Hivi unavyoona mimi kweli naweza nikakonyezana na huyu kuhusu wewe? Unajua jinsi gani ninavyokupenda mtoto wangu, eh? Unajua upendo wangu kuhusu wewe. Na unafahamu vizuri kwamba katika watoto kaka zangu wote wewe ndio kipenzi changu. Nina uwezo kukonyezana kuhusu hilo. Teresia. Naweza kufanya vitu kama hivyo kweli? Mimi naweza sasa naanza kuchanganyikiwa. Eti sisi tumekonyezana hapo? Sikilizeni. Mimi sio mjinga. Unaona? Mmekonyezana mbele ya macho yangu tena nimewaona. Afu tena kupenda, unampenda nani? Unafiki mkubwa. Teresia. Nini? Usinite Teresia wala nini? Umeelewa? Ungekuwa unanipenda usingekonyezana hapa. Nini kuna kitu mnakifanya? Kuna kitu, kuna njama mnaiunda juu yangu mimi. Sawa? Mimi sinaongea kama naona mimi taina. Mimi sina akili. Mimi chizi nimechanganyikiwa, sio? Sawa, nashukuru. Naenda. Lakini simuone mtu anakuja kunigongea hodi pale ana shida. Mtakula jeuri yenu mpwa. Teresia. Kwenda. Teresia. Teresia. Wewe. Take one and action.